Hello, tuliza moli kuwa nawe kwangu nyota njema. Nitakusifu kuwa sawa wendo mke mwema. Mapenzi bahari kwako ni shazama. Na rusu lagu sendi bari mwisho kaji joma. Mapenzi le... Ado. Haa. Uwe. Kwa shafika? Haa, sawa. Goja nije nikupokee. Haa, fresh. Chapu. Nawe kwangu nyota njema. Nitakusifu kuwa sawa wendo mke mwema. Mapenzi bahari kwako ni shazama. Na rusu lagu sendi mbali mwisho kaji joma. Mapenzi nlegeze nitafute nikeshe. Kidone na pete ndo siku nkuvishe. Chaguo langu wewe sina pa kukimbia. Nijenge mana kuna demu take mtokea. I love you imeneka dunia ya kupepea. I love you imenifanya mina kukimbia. Karibu sana. Asante. Yaani wewe tuko hapa mazingira safi. Tao pepo mwanana, si unaona? Eh. Ngoja nikufuatie kitu. Love imenifanya mimi nafurahia. Love imenishika sitaki jutia. Love imenipa disi na kusimulia na hiyo kiwa nami. Kiyo na jongea na hiyo kiwa nami. Kukono na jodeka. Samu na pocheka na hiyo kiwa mapo nyonga mima ni marizada. Tumesha sana ndo kumpokea mgeni. Kawaida. Tumesha zoea utu. Tunaona katu waki na Diamond. Kanyaka kanyaka. Ho ho. Kupa na umesha kanunua. Unanunuliwaje? Bei ndogo. Eti? Kwanza kafanya kandaji. Sijua ipenzi lako. Naitumia nafasi naichezea kila kono. Sijua kanyacha na wasu kinchi. Kiutani utani? Sijua ziyaka niko Maria. Wee ndugu yangu sijae kumora hata mpenzi wako. Nona? Kawambia anakuja. Hani ni hivi kimuli muli. Umeme hata ukikata? Eh? Ili ndani mwanga. Wewe, hani. Eh, usana ise. Eh, ukia huko. Du. Nambie kitu. Ina dama tupe ndani. Nimekoma wewe, nikakaa mwenyewe. Unaona? Watu wanasema kwamba hili na lenyewe si manyoka ya bujora. Sio kwamba huko Mwanza kuna bujora. Anatagi eti nyoka wa bujora. Kwa maana nyingine. Jogo hapa ni mtungi. Oho. Sasa kipijini. Ndao huo hapo onyeshe ni shapi. Hao unaona mwingine. Oho. Yaani sasa hivi. Mariam. Wewe Mariam. Ame. Njoo haraka. Eh? Ha. Hivi bado unatumia hii simu? Eh. Hii ndio tulikuwa tunawasiliana kupitia hii simu. Ah, si mwendo wa 4G, mwendo wa 4G. Unaona? Alafu nimekuandalia bonge la zawadi. Unaona? Nimeona sio mbaya mimi kwa natumia smartphone afu wewe ndio unagoroka nini kaona sio poa au sio? Fumba macho yewe, mfumba macho. Fumba macho na kuletea zawadi. Surprise. Surprise. Nzuri sana hiyo. Asante. Kali sana hiyo. Unajua nini? Watumia wasanii wakubwa wakubwa huko. Wakina Likiba, Diamond, wakina Levan. Chukua huu mzigo. Sisele unamjua kaka yako. Kwa hiyo usikie. Chukua kaka mzigo. Usifike umwambie hivi.
kaka umesahau kunywa dawa. Yule mwingine akisha kuuliza dawa za nini, umwambie dawa za ukimwi. Oh oh. Usisahau. Haya hizi hapa. Ila nimekununulia wewe. Ndio hii ni simu. Ah, usifunue. Utaangalia tu njio wako wako usikie manatu wa nini. Tulia hiyo. Nipa simu kama hii. Eh, kwa sababu nakupenda. Ewa. Yaani simu nzuri yangu nakupenda sana. Kama ina kelele zako bwana. Sababu na dawa. Nalingana na ila hapa. Unatafuta na nani na umetafuta na dawa. Jamani. Dawa gani mimi nimeshapona bwana na nimeshapona. Umepona na wakati bado hajapona. Oh oh. Sasa dawa malaria, sasa nimeshapona. Sasa. Si ukimwi. Oh oh. Ukimwi. Umeathirika. Eh? Hamna kunini. Chukua na leta. Bila. Kunini ah na